Karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za mbiu wikendi. Huku chama cha UDA kikiandaa uchaguzi wa viongozi chamani, lalama zinaendelea kuibuka miongoni mwa wanachama wake. Baadhi ya wagombea wa uchaguzi wa chama hicho cha UDA katika eneo bunge la Embakasi South sasa wanataka uchaguzi wa chama hicho kurudiwa. Hii ni baada ya kutokea kwa lalama na za madai ya wizi wa kura. Wakizungumza katika eneo hilo, wagombea hao ambao walisema walikosa majina yao kwenye sajili ya wapiga kura na wagombea umetoa makataa ya siku saba kwa kura hiyo kurejelewa. Namba hapa sasa ni sisi wange tufanye hizo vitu. Ah? Yuko na namba yangu 528 261. Ndio nataka kujua kulienda aje jumii ni jaribu kupiga kura yangu ikakataa na sionekani kwa system na nilikuwa nimesimama kwa kiti ya professional. Lakini kwenda kuangalia si kupiga kura juu ID yangu haiko inaonekana mahali pale mashine hasikuwa zinafanya. Lakini jioni napigiwa simu na abua nimewin. Niliwini aje? Kulikuwa na rafiki yetu alikufa 2022. Huyo rafiki yetu amevotiwa. Hata bibi yake akisikia hivyo atastaki chama. Juu bwana yake alikufa lakini ako kwa nini ako kwa ako under constant au utakuwa aje kwa marumbano na wewe uko kwa kaburi mwaka mzima. Yes. Na amewin. We want the polling the elections to be done in a polling station, not in somebody's house or somebody's office. Yes. We are killing this party. We have invested a lot in this party and we are calling upon, we want to give them an ultimatum of 7 days to prepare for another election. Because all the candidates submitted their names at the party headquarters and all the details were submitted. We want election repeat and we want every aspirant to go and reconfirm their details at the party headquarters, then you can have an election.